Habari za kutwa nzima leo, kwa siku ya leo tuliokuandalia ni kama ifuatavyo. Vituo vyetu vichache vimeendelea kuripoti mvua kama unavyojionea mwenyewe kwenye runinga yako, wakati hali ya anga ikionekana kupitia katika picha zetu za satellite ambazo zinatuonyesha mtengenezo wa mawingu katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu kama unavyojionea mwenyewe kwenye runinga yako. Kwa usiku wa leo tukitarajia katika maeneo yote ya ukanda wa Victoria pamoja na magharibi kuwa na ngurumo za radi za hapa na pale kwa maeneo machache, wakati maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, baada ya kupitia mifumo mbalimbali ya hali ya hewa inatuonyesha katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kuwa na mvua nyepesi kwa maeneo machache, wakati mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani tunatarajia kutakuwa na hali ya ukavu. Upepo wa bahari tukitarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tutarajia iwe shwari. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kutakuwa na mvua nyepesi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ukanda wote wa Ziwa Victoria tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa tukitarajia uvume kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa kutoka kusini magharibi, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Magharibi mwa nchi yetu hususan katika mkoa wa Kigoma, Katavi pamoja na Tabora, tunatarajia kutakuwa kuna mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Rukwa, tunatarajia kutakuwa kuna hali ya ukavu. Hali kama hiyo pia ya ukavu tunatarajia katika maeneo ya katikati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro. Hali pia kama hiyo tukitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma. Hali kama hiyo pia tukitarajia katika pwani ya kusini, wakati upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto kwa barani Afrika. Na kiwango cha juu kabisa tunatarajia kwenye nyuzi joto 39 katika mji wa Niamey huko nchini Niger. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tuna ziada. Hebu tukutane tena kesho mida nyakati kama hii. Asante na siku mwema.